inspiration yangu kwanza kabisa naweza sema ilitokea sana kwa, kwa mzazi wangu babangu ambaye alikuwa akipenda sana kuchora hizi plani za nyumba. So nilipenda kuchora kama hizo maplan lakini nikaona kidogo inaboresha unajua utoto. So mimi nikaingia sana kwa sanaa ya, ya, ya street art. School ilikuwa si shiki na masomo masomo si sana lakini art art ndo zaidi art. Wakiangalia ile art wana refresh mind sababu art ni kitu ukiona kinakubadilisha hata kama una stress zako eh unabadilisha. Historia yetu sisi wasanii hakuna mtu ambaye ashapewa nafasi kama hiyo Mombasa County ya kuwa aweze kuchora kitu kwa wakati fulani na atapewa rangi, atapewa ngazi, atapewa usafiri, atapewa sehemu. So kwetu ilikuwa ni kitu kipya kwa historia ya wasanii wa Mombasa. In color being life, so us putting color in that place has enhanced the place, made it a better place to go to. Naitwa Mchula Omar Mchula, graffiti artist. I'm Tito Onodera, I'm a graffiti artist. I'm Hudhaifa Mchula, aka Genius. I'm a graffiti artist. I'm Muhammad Sudi, graffiti artist. I'm Teddy Shakes, a graffiti artist. And this is my Mombasa. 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 And this is my Mombasa.